kubwa aishi makazi yako kwa baki ya jina la Yesu basi kila mmoja wetu basi mazaji wa Baba na kutangaza mambo yako usema ya kwamba wewe ni Mungu wa kuchambara wewe ni Mungu wa kutoka baki ya jina la Yesu tunaka kwa kushara kama ile ya manda wa jeshi la mbingu wanze kwenda kupigana jua wale wanatupiganisha katika jina la Yesu wale wanakoya ndani ya njia zetu wakustaya na wawu jina la Yesu Jehova Shaiba Baba inuka Bwana Baba inuka Shaiba Bebesia inuka Shaiba utupache ushindi Bwana katika jina la Yesu Baba kwa uwezo na mamlaka Rafunga kambi zote na giza Milango zote za mwovu shetani Njia zote za wanakusema Tunafunga katika jina la Yesu Baba tunainua bendera yako Jehova magharibi leo Hata kumbe Bwana wa neema Kanisa lako ipate ushindi Mafamilia za watakatifu ipate ushindi Watumishi wako wapate ushindi Katika jina la Yesu Wafu wako Jehova Tunajali maisha yetu Wafu wako jemada Tunatujua Jehova Unajua Bwana Yara tunapitia ndani Unajua Jehova Mali tuko leo Unajua na kwenye Bwana Huko natuelekeza baba Wabili ya kwa mashuwa Kwa mshetani baba Hata shinda na makazi zako Matika jina na Yesu Kristo Baba acha mkono wako bwana Inuke Yesu Inuke Jehova Shama Katika jina la Yesu Asante mtakatifu Mungu wa neema Mwenye uwezo na mamlaka Baba tunasimama mbele yako bwana Na kurudisha vita zetu mbele yako Jehova Umeacha ushindi wako bwana Pate kila mmoja wetu baba Leto pate kushangilia sisi wote pamoja katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukusifu. Kwa kufungua kipindi hiki cha maombi. Haleluya. Amen. Na neno ambalo ninapenda ni waambie ni hili. Ambia Mwenyezi Mungu akujulishe mwisho wako. Amen. Kiini cha neno hili ni kusema ambia Mungu usimwambie baba yako. Usimwambie dada yako. Usimwambie mke wako. Usimwambie rafiki yako. Ila umwambie Mwenyezi Mungu akujulishe mwisho wako. Je, nani anayejua mwisho ya mwingine hapa? Hakuna. Nani anayejua gizi nilishinda gizi nilitembea? Hakuna. Ila aliyejua gizi nilishinda gizi nilitembea ni Mwenyezi Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Na kila mmoja wetu mimi napendaka kusoma maandiko sana. Na waza mchungaji ananijua. Kila mmoja wetu awe tayari kwa karatasi yake. Anaweza kusomea nyumbani. Nasomee hapa. Na mpekue Biblia zetu. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 139. Tutaanzia hapo. Mstari wa kwanza. Haleluya. Mena. Acha nisome kwa ufupi. Biblia inasema hivi. Ndasoma kidogo kidogo. Na lisema nitazitunza njia zangu. Nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lichamu kinwani. Manadamu mtu mubaya yupo mbele yangu. Je, unazitunza njia zako? Unaziangalia njia zako? Unatunza ulimi wako? Unatunza mwenendo wako? Unatunza watoto wako? Unatunza kanisa lako? Ama unatunza kikundi chako? Hili ndilo neno la kwanza. Zaburi 139 naanzia hapo hapo mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, nalisema nitazitunza njia zangu. Nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Haleluya.
nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Yakobo anasema ulimi ni kiungo kidogo ila matatizo yake ni makubwa. Ulimi unafananishwa na kibiriti. Shida leo tunazopatikana nazo katika kanisa, katika familia na katika nchi ni ulimi. Hawa politisia wanaoangamiza mainchi mbalimbali hawatumie kitu kingine isipokuwa ulimi. Kwa ulimi wako unaweza kubariki na kulaani. Kwa ulimi wako unaweza ukaponya na ukaangamiza. Lakini Biblia inasema je, unatunza ulimi wako? Tuko pamoja? Unatunza ulimi wako? Nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya. Sina faraja. Maumivu yaliendelea kuzidi. Unaweza kufunga kila vitu vyote vya ulimwengu. Haleluya. Unaweza kufunga kila vitu vyote vya ulimwengu. Lakini kuna mambo hauwezi kufunga ulimi wako. Unaweza ukatunze ulimi wako lakini huwezi ukafunge ulimi wako. Haleluya. Amen. Unaweza kufunga mbuzi nyumbani kwako. Unaweza ukafunge kuku nyumbani kwako. Unaweza ukaambia hata mtoto mdogo leo na kufungia katika hii nyumba hutatoka. Unaweza kufunga mali zako katika banki. Lakini nani kati yenu aliyewahi kufunga ulimi wako? Hizi ulimi zinafananishwa na mshale. Zinafananishwa na mshale na kuumiza watu wengine kwa maana zimefunguliwa. Tukiwa hapa nani ataanza leo mpaka kesho asiseme. Hata ukinyamaza kama wewe ni msemaji, hata kama hauongeeki sana. Mtu akikuja pale akikupiga kofi. Hata bubu ananyamaza haonge yake. Lakini unapokuja na fimbo kadambi, unamjongelea unamzibula ile moyo ya kutosha, utasikia anaweza. Haleluya. Hili si jambo rahisi. Ndio maana tunaposhuka kwa mstari wa 3 unasema hivi. Kwa mstari wake wa 4 inasema hivi. Bwana Mungu, Bwana mwangu, nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu. Ambia Bwana akujulishe mwisho wako na kiasi cha siku zako. Ile siku Bwana atakapokuja, ulimi wako usikutanane kuna tambana. Ili wakati atakaporejea, ulimi wako usikutanane uko nafanya mambo ambayo hayawezekani. Iweni tayari wakati wowote. Katika kitabu cha Ufunuo 22 sura yake ya kwanza, Biblia inasema hivi. Ilisema namna gani? Mwenye kuzulumu nazidi kuzulumu, na mchafu azidi kuchafuka. Na siwaambie mchafuke, bali ninawaambia mzuri aendelee kuwa mzuri zaidi. Amen. Na yule anaona kama atendelea mchafu yake wende. Amen. Wale waliokuwa uchafu leo wako na nawa. Amen. Na wale ambao walikuwa na nawa wanaona hivi chini tulikuwa natakasika, ni lazima tuingie sasa katika matope. Haya, nenda. Mahubiri ninayoleta hapa, wewe unayenisikiza ukiwa mahali hapa, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa katika gari lako, kama wewe unaelekea katika bara, upendi kusikia neno la Mungu, nenda. Nenda. Sasa hivi tuko hapa malini iko natupika. Na wengine wako katika mpira wakiangalia kabumbu katika baridi, waende.
kila mtu hata uchukua uzigo wake mwenyewe. Yesu akasema tazama naja upesi na ujira wangu mikononi na nitalipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Atakapokuja kulipa mchafu atamlipa yake mchafu. Atakapokuja kulipa mwema atamlipa yule mwema. Amen. Ndio maana mwanafunzi mmoja wa Yesu akasema, mwalimu niruhusu nende nikamzike baba yangu. Akamwambia, acheni desele mwa tafamu. Acheni wafu wakatike wafu wafu. Yule mwenye kuchafu aendelee kufanya kuchafu yake. Yule hapendi maono aache. Haleluya. Aache. Na wakati alikuwa akiongea hiyo, alikuwa na kinyongo ndani mwake. Akasema, nyinyi kama hamnisifu, nitaamsha mawe yatanisifu. Wakubwa wakishindwa kumwabudu Mungu, watoto watamwabudu Mungu. Wababa wakishindwa kumtukuza Mungu, leo Mwenyezi Mungu amesha kuamsha wakina mama wenye nguvu, watamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa maana katika kitabu cha Yoweli sura yake ya 12:8 ya 2:8 nasema hivi, na kwa siku zile za mwisho nitamwanga roho yangu kwa watu. Amen. Yesu atakuja kumwanga roho yake kwa watu. Yule ndiye zania hatafanya kitu, atakapokifanya utajiona wewe wa nyuma. Amen. Utajiona wa nyuma. Amen. Fanya hange dada, fanya hange mama, fanya hange baba, usipoteze nafasi yako. Usipoteze nafasi yako. Kwa kuirekere itakuwa ni nguvu. Itakuwa ni nguvu. Amen. Kama wewe ni kiongozi endelea na uongozi. Kama wewe ni konselia jikaze. Wengine kama ulifanya mbaya, kama ulifanya mzuri endelea. Kama wewe ni mwalimu fanya, kama wewe ni fulani fanya. Mimi nasemaka kila kitu kila siku. Nawaza mchungaji anajua. Ninaposhimama hapa tayari nilishatia ile mkono yangu munini. Sisi wote tunaoenda katika kazi, kuna mashini inaingia pale unatia mkono, wanasema presence yako inaingia. Hata mimi hapa presence yangu inaingia, ya mke wangu inaingia, ya zake inaingia, ya baba inaingia, na yeyote yule anayenisikiliza inaingia. Kwa maana Mwenyezi Mungu hajawahi kuwa mdai wa mtu yeyote. Watu wa company wanaweza kuwa na tele. Inchi inaweza, hata hii inchi inaweza kuwa na deni. Hii inchi inayoshimama inakuweka, inaweka mama, inaweka na kila mtu, lakini inaweza kuwa na deni. Hata Amerika inaweza kuwa na deni, lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kuwa na deni ya mtu yeyote. Hajawahi kuwa na deni ya mtu yeyote. Ndiyo maana ninashimama hapa, ninajua nitalipwa. Niko nafanya kazi na ni lazima Mwenyezi Mungu anilipe. Haleluya. Bwana nijulishe mwisho wako. Ambia Bwana nijulishe mwisho wako. Na kiasi cha siku gani? Nijue gizi ya kuzi, ya nijue gizi ya udhaifu wangu. Omba Mungu akujulishe. Amen. Mwisho wako. Akujulishe mabaya yako. Tunapokuwa hapa usipojijua, hakuna atakayekujua. Mama yangu leo alikuwa anasema sebu siku ni mwalimu. Na usiku naletaka mashauri. Tunaweza kuongea humu sasa hivi. Huko ambao wako kama wanasikia lakini hawasikii. Na huko wale wanasikia na wanashika, na wengine wanasikia lakini hawasikii. Huko Bwana alisema ni kweli ni mbaya. Kesho binafanya unanifanyia kazi. Lakini na mtu unapokuwa mtu usipojitambua sio mtu. Ujue kama ulifanya mazuri ama mabaya. Correction ya mtu kuliko aipate kwa wengine anajipatia kwa yeye mwenyewe. Amen. Eske hii vitu vya mimi nasemaka, hii vitu vya mimi nafanyaka, hii vitu vya mimi nafanyaka ni vizuri ni vibaya? Hapa unapokuwa mtu mkubwa, ndio maana sheria ya Mungu ni kama vile sheria ya msumeno. Ya msumeno kama vile sheria ya serikali. Ya nchi ya serikali. Kwa maana wakubwa walitafuta kuzuia watoto wadogo.
wasije kwa nani? Kwa Yesu. Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unapomwangalia mama, mama yake akampika. Kumaliza kumpika tena anarudia kule. Je, nitashimama hapa nikuzibule kofi kesho kumbe na wewe? Kwanza nikikusemea tu neno moja tu nikuchambe tu. Ile matusi itabakia mkinywa yako mwaka mzima. Sasa sikia kama unaniambia mbaya kabisa. Mbaya kabisa. Ndio maana mtu anapoendeza miaka 18 anakuwa nani? Ajenti. Ah, bana mwambie toka. Sasa hapa Mwenyezi Mungu unapoendeza miaka 12, Mwenyezi Mungu anasema tayari wewe toka. Ulishakuwa mtu mzima. Ulishajua mema na mabaya. Ulishajua mema na mabaya. Yale makosa utafanya usipojikorisha wewe mwenyewe, utaenda kule korokoroni. Utaenda mahakamani. Utauliza kule utapata haki. Sasa fimbo ya Mungu haiendi kama bunduki. Haleluya. Ehe, ukasema hivi. Tazama nimefanya siku zangu kuwa kama vile masubiri. Na maisha yangu ni kama si kitu mbele za. Kila mwanadamu ingiwa ikiwa amestawi ni ubatiti. Hata kama ukijipakala mafuta unakutana mwili na angara kama vile lipembe. Walo wangalie unavala kanguo wote. Unatupa mwili ngambo na ngambo, unatembea watu wanasema sewe. Se Mungu aliumbaka kabisa. Zero. Unafananisha na maua. Hata maua ina miaka mingi kuliko. Kwa maana ile muti inayoona pale nje, ile muti yule aliyeipanda anawazia kuna maisha ya yule muti. Lakini ile muti iko na maisha kuliko yeye. Kwa maana ile muti inaweza kukatwa na shina inabakia udongoni. Mwenyezi Mungu wa mbinguni akinyesha mvua mara moja inashipuka. Lakini wewe ukianguka haushimami. Amen. Ukianguka haushimami. Ndiyo maana ni lazima ujue jinsi ya kutengeneza njia zako. Kwa maana haujue kama ni leo wala usiku wala mchana wala magharibi. Tengeneza njia zako. Mwanadamu huenda huku na huku kama vile kivuli. Ufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Huweka akiba wala hajui ni nani aikusanyaye. Mwanadamu anatembea tu kama vile kivuli. Kivuli kinaenda huku kinaenda huku. Unakusanya mali haujui ni nani atakayezikula. Wale waliokuwa matajiri leo, nani walitia fungo ya pesa juu yake? Na bakizitia juu yako itakuwa tu ni udongo kwa udongo. Amen. Tengeneza njia zako ukiwa na nguvu. Tumikia Mwenyezi Mungu ikiwa na nguvu. Leo katika hospital kuna wale ambao wanatiliwa vyuma vya kupumua. Wanatafuta jinsi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na hawawezi tena. Kuna wale wanatafuta hata mahali pa kuikala kama hivi sisi leo. Wako nakimbia huku na huku tu tumikia Mungu kwa hii neema. Kwa maana neema kuna wakati utaitafuta unaikosa. Haleluya. Na sasa ninangoja nini? Ee Bwana, matumaini yangu ni kwako. Hii maneno ninayokuambia, kwa nini unasema sasa nitengeneze? Ase Bwana, nitengeneze njia zangu. Kwa nini? Sasa zingine wamesema, mbona mtu hawezi akajua siku zake? Wale wanaoleta ile mafundisho, acha nikuambie kama vile wanakudanganya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Amen. Bwana unijulishe mwisho wao. Wale wanaosema hawawezi kujua mwisho wao ni bongo. Nani awezaye kujua siku zake wala mwisho wake? Nani? Wako.
Hata Yesu wakati alienda kusulubiwa na kuuawa alisema, kati yenu kuna yule atakayenitoa na mbele ya washitaki na kuniangamiza. Haleluya. Kumbuka wakati wa Musa, alisema wakati wangu wa kufariki unaelea, na ni lazima sasa nikamwandae yule atakayewaongoza katika njia ya kweli. Ndio maana unaona wazazi wazuri katika familia, wakati anapokaribia kufariki, sasa mtoto yangu mkeo ni wabariki. Kumbuka Isaka, wakati alitafuta fariki, aliita watoto wake akawaambia, waleteni watoto wangu ni wabariki, kwa maana nimeona siku zangu haziko tena mzuri. Nimeona nimeritaya. Hata niandae ambaye atakayenisaidia katika kazi. Nimeona nimezeheka. Sasa Mungu wa mbinguni akufungue macho upate kitu ya kuhesabia siku zako. Haujua vile naweza ukajua mtoto wako. Ni kwa hiyo utajua wapi. Fungua katika kitabu cha unapofungua katika kitabu cha Amosi 3:7 Amosi 3:7 unapofungua kitabu cha Amosi 3:7 Biblia inasema hivi, hakika Bwana Mungu. Hakika, semeni hakika. Hakika. Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kufunua siri kwa manabii. Amen. Haleluya. Amen. Hakika Bwana Mungu hatawaangamiza mataifa bila kufunua siri kwa manabii wake. Amen. Ndio maana wakati Mungu alitafuta kwenda kuangamiza, sikia, mnafanya fujo. Kumbuka wakati Mwenyezi Mungu kwa dunia hiyo ya kwanza ya Nuhu, wakati alitafuta kwenda kuangamiza dunia, alimwambia Nuhu, tengeneza nini? Safina. Akawaita watu, kuya muepushe uhai wenu, lakini hakuna aliye msadiki, na hakuna aliye ingia. Kumbuka wakati wa Sodoma na Gomora. Haleluya. Amen. Wamalaika wa Bwana walikuwa watatu. Wakasema, sisi tunakuja kuiangamiza Sodoma, lakini hatutaiangamiza Sodoma na hatutamwambia mtumishi wa Mungu hii habari ya kuiangamiza Sodoma. Haleluya. Hiyo siri ilikuwa inafichwa kwa wale wenye dhambi. Hiyo siri ilikuwa inafichwa kwa wale ambao hawamtii Mwenyezi Mungu. Hiyo siri yote ilikuwa inafichwa kwa wale ambao hawamfahamu Allah. Lakini Mwenyezi Mungu akaona alala. Mungu akaona hatafanya neno bila kufunua siri kwa manabii wake. Hatafanya neno bila kufunua siri kwa watumishi wake. Amen. Ndio maana Bwana anaweza kukujulisha siku za nini? Mwisho wa maisha yako. Acha tusome. Nisema se kanoni anasema nini? Acha nisome Amosi sura yake ya 3 na mstari wake wa 7. Ukiwa msomaji atusomee. Amosi 3 msomaji. The Lord God will not nothing do but the revert the secret into the favor of prophet. Hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kufunua siri kwa manabii wake. Amen. Si mnani. Simba amekwisha kunguruma
ni nani asiyeweza kuokopa? Bwana Mungu anaponena, ni nani awezaye neno ila hata kutabiri? Ni nani? Ni nani? Nabii. Nani? Ndio maana Mungu anapofanya kitu ni lazima ajulishe watumishi wake. Yale yaliyofichwa kwa wale wasiomjua Mungu itafunuliwa kwako mama. Yale yaliyofichwa kwa watu wengine itafunuliwa kwako. Kwa maana Mungu ataifunua ili awaonye watu wake. Amosi 3:7. Sema kwa Kiswahili. Hakuna shida. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Manabii siri yake. Amen. Amen. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kufunua siri kwa manabii wake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kufunua siri kwake. Ndiyo maana unaweza kusema Bwana nivujishe mwisho wa maisha yangu. Kwa maana unamtii Mungu, Mungu naye anasema say yes, nitakujulisha kama vile nilivyomjulisha Nuhu mwisho ambao utakaotokea katika dunia. Natasema yes, nitakujulisha mtoto wangu kama vile nilivyomjulisha Loti, kama vile nilivyomjulisha Ibrahimu yale yatakayotokea Sodoma na Gomora. Ni lazima Mwenyezi Mungu ana uwezo na nguvu ya kukujulisha hata adui yako. Ana uwezo ya kukujulisha hata yale yatakayokupata. Ana uwezo. Ndio maana alisema nabii akasema huyu atakwambia kweli. Mpaka kesho itakuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Naenda kumaliza kwa dakika kidogo. Zaburi 27 kwa kumaliza. 27 moja. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Amen. Nimuokope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu. Nimhofu nani? Hakuna. Watendao mabaya waliponikaribia waile nyama yangu, na watesi wangu na maadui zangu walijikwaa na kuanguka anguka. Wale wanaokufatafata kumgongo, wale wanaozunguka nyuma yako usiku na mchana, watakutafuta na tala na hawatakuona. Wale wanaokimbia juu ya mgongo wako, watakutafuta na hawatakuona. Wale wanaokusema mama au dada, kesho watakuona uko kwa hali nyingine. Wale wanaosumbua kazi yako baba, watakutafuta na hawatakuona. Kwa maana Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwanyenyekea wanyenyekevu habari njema. Amen. Amenipaka mafuta kuwatangazia watu ujumbe na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Haleluya. Amen. Jeshi lijapopigana nami, moyo wangu hautaokoka. Jeshi litajipanga, watakuja na nyuklia, watakuya na atomita, watakuya na zile maarme kukuu, watanafata kuangamiza uhai wangu, lakini hawatanipata. Haleluya. Vita vitakapogogomea. Je, si Kongo kuko vita? Na Kongo watu wako na kufa. Wakufa biko na kufa na bengine wana wakili. Bwana anapotia mkono juu yako, nani aweza kutosha? Hakuna. Ndiyo maana acha nikwambie, mtumishi mmoja jina lake aliitwa Balamu, akaambia wende Kanaani wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu alikwisha kuwabariki. Kuwabariki. Akasema mimi siwezi. Hata punda aliyekuwa akipandia kila siku, akasema mimi sitapita hapa. Sitapita hapa. Nani awezaye kuwalaani wale wa Mungu? Mungu aliyekupatia rehema na uwezo, nani atakulaani? Nani atashimama juu yako? Nani atainuka juu yako? Hata watakapopiga vita, nani atakayesimama juu yako? La promesse de Dieu.
nani? Ahadi ya mwanadamu si kama vile ya mwanadamu. Mpango ya Mungu si kama vile mpango ya mwanadamu. Hata mpango ya baba yako inaweze kafe. Ndiyo maana wale wa harasa wanasema nome pro God. Amen. Unaweza kupanga leo lakini Mungu atakupangula. Lakini Mungu anapopanga hakuna atakayeweza kupangula. Haleluya. Ndiyo maana mpango wako, tumaini lako na uwepo wako uelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Amen. Uelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Neno moja tu ninakwambia sasa mama. Namaliza. Neno moja tu nakwambia dada. Neno moja tu nakwambia kijana. Ninastahili kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Ninastahili kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Nishangilie utukufu wake. Nishangilie wema wake. Kwa maana napokuwa upande wangu hakuna atakayeweza kuinuka. Amen. Hata jeshi likijipanga kupigana nami hawataweza. Haleluya. Amen. Nani? Wale walio sema utamaliza mwaka. Jeshi watakuona wewe uje. Na hiyo ndio ilikuwa nayo tabadilika. Amen. Kama ni wakonti lako hakukua au ulikuwa na sando na kesho utabana kutane na kuwa ndabo. Kwa hiyo Mungu anasema ninakubariki. Ukimtii na kumtumikia utakula mema ya nchi. Amen. Mbinguni, duniani kama vile mbinguni. Amen. Katika sala hiyo. Hivi ninaenda kufunga. Na hivi Mungu ni mwenye uwezo. Mungu ni mwenye mamlaka. Hakuna awezaye kubadilisha mpango wa Mwenyezi Mungu. Hakuna awezaye kugeuza baraka ya Mungu. Hakuna. Yetu ya kesho mikononi mwa Bwana. Amen. Yeye mwenyewe aongoze wahubiri, aongoze. Thank you.
Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Wanema tunabariki jina lako, tunasema asante Yesu. Kwa kuweza kutuneemilisha na kutupatia kibali ya kusimama mbele yako. Baba, tunasimama mbele yako kama watoto wako Jehova. Na tunakukabidhi ibada ya kesho ndani ya mikono yako Bwana. Baba, tunaamini kwamba bila wewe sisi hatuwezi kitu Jehova. Enda kuacha mhubiri wa kesho ndani ya mikono yako. Enda kuacha mwongozaji wa kesho ndani ya mikono yako. Akili, anasikia na ule mwenye asiyekuwa na akili. Haya yametosha na Mwenyezi Mungu abariki. Na yafuatayo namwalika Pastor Ethron akiwa na matangazo ama mchungaji watueleze yote aliyekuwa na matangazo. Atueleze. Na nyuma ya matangazo tutamwalika mzee Juma kufunga ibada yetu na kuomba protection ya mbingu kwa kanisa, kwa mwingine wote mzima, aombee wa baba, aombee watoto, aombee yani kanisa lote nzima, na kwa kufunga service yetu kwa kurudi nyumbani. Karibu baba, yeyote yule ama mama anayekuwa na matangazo, karibu sana. Amen. Leo nashukuru mwalimu kwa kufanya magari ya leo. Hivi sina matangazo mengi. Matangazo ni kwamba kesho tuna ibada yetu na saa yetu ni 10 o'clock. Amen. Amen. Alikuwa kusema ke kuna ukwana jongeza mwenye unajua
sisi wenyewe kila mtu anachikamata gisa na anataka asikamate gisa Mungu anatupandia mbele. Yale tulifunga ni yale tulimpatia Mungu. Biblia inasema yale nafunga pa chini hata mbinguni inafungwa. Yale inafunguliwa mbinguni pia inafunguliwa hapa chini. Amen. Amen. Sisi tulifunga pamoja Mungu wetu kwamba service yetu itawana za 10 o'clock. Wengine wanakuja 11, wengine wanakuja 12, wengine wanakuja 10:30, wengine wanakuja 11:30. Yale yote wewe mwenyewe. Haleluya. Utalipo. Na kitu kingine natafuta kusema ni hiki. Kwa wasichana wote na wavijana wote atasema kesho. Ile mlango ya kule kwa Mkongo from now hapa tumesema mtu asiguse ile mlango. Jua nini? Ulienda ukaingia mule ndani ukajika milambazi ya watu kisha wewe utashinda. Haleluya. Amen. Yes. Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Kwa neema tunabariki jina lako, tunasema asante Yesu kwa kuweza kutuneemlisha na kutupatia kibali ya kusimama mbele yako. Baba, tunasimama mbele yako kama watoto wako Jehova. Na tunakukabidhi ibada ya kesho ndani ya mikono yako Bwana. Baba, tunaamini kwamba bila wewe sisi hatuwezi kitu Jehova. Thank you.